watu wenye walikuwa wamekuwa wamezika ameenda kuzika brand Chira sijui ni mashoga. Ule mama analia analia mjukuu wake mbaya sana bwana. Kuna penga amemwachia. Unafikiria ni mahali yako. Brand Chira, rest in peace. 1 hour. Oh, matanga ni mzuri. Ikuwa nje. Lakini ikuwa kwako unasikia uchungu. Yenye mtu anasikia. Mimi nimekaa nimetoka Kiambu saa hii, nimetoka mazishi ya Brian Chira. Na wenye walikuwa huko, I think mwenye naongea mambo ya TikTok, kitu ya kwanza kuna katululu. Naweza sema kitu kama hiyo. Juu Brian Chira hakuwa na kila kitu. Lakini pesa amechangiwa ni 8 million. Pesa wamewachia mama yake. Watu wakua hawakuangalia Brian Chira, waliangalia nani? Sosi yake. Kama wewe mwenye umekoma akili, unakuja kwa media, unaosema ati wenye walikuwa wamekuwa wamezika ameenda kuzika Brian Chira sijui ni mashoga. Mwenye ameongea hivyo sema ni huyo. Matanga ni mzuri ikuwa nje. Tuseme Brian Chira alikuwa brother yako ama sister yako ama ndugu yako. Mimi naomba tu kunyenyekevu. Sisi yenye tulitoa pesa yetu ndio tuko na machungu. Mtu akutoa hata shilingi. Mtu akutoa hata 10 bob. Hata ndururu. Watu wakatoka, watu wametoka hata ngambo. Lady Jackie ametoka aenda ameingia Kenya. Otile ameingia. Which means wewe saa zingine unatusi maybe unatusi watu wa TikTok. Maybe saa zingine uanguke hapa. Hata sio tuseme watu wa kijiji kwenye kuchangia. Iweza hata toa 200,000. Sasa tumekuwa na shida hapa kwa bumi. Tumechanga karibu 2 weeks. Hatujafika hata 300,000. Brian amekaa 2 weeks. Imefika 8 million. Bwana hapa duniani. Hapa duniani. Kila kitu inakufurahisha, wewe fanya. Waje kuangalia maisha yenye mtu anaishi. Mtu si relative wako. Umjui. Brian Chira ni Kikuyu. Mimi Omosh One Hour ni Mjaluo. Wengine ni Waluya. Machungu ni ya nini? Machungu ni ya nini? Ule sahi bwana, ule mama analia analia mjukuu wake mbaya sana bwana. Kuna penga amemwachia. Unafikiria ni mahali yako. Unasikia tu kila mara mtoto wake watu wanaangalia. Kila mara mtoto wake anaangalia. Bwana tutumie tukua wa Kenya bwana. Tutumie akili. Tuanze kutumia kichwa kama bakuli. Wewe unasema sijui Brian Chira ni shoga. Kuna mtu Brian sasa asemwambia mimi ni shoga, nipe matako yako nikule. Bwana kama kuna kitu mtu anafaa ongea. Tuanze kuongea tunafurahisha watu bwana. Ongea kitu ina make sense kwa kile kwa ni za watu. Mtu amekufa. Unaona tu mtu amekufa. Familia yake iko na uchungu. Unakuja kwa kamera unasema sijui Brian Chira ile kumbafu nyinyi. Mtu ajatoa hata 10 bob. Machungu ni ya nini? Ati mnajiita wasani. Bwana mtu anaongea mambo, tuongee mtu anaongea mambo ya TikTok. Kitu ya kwanza hakuna katululu. Ajui kiendelea Kenya. Tuseme for example mimi most man da mimi ni Jaluo. Tuseme mimi nimekufa. Hakuna mwenye ananijua. Unafikiri saa hii huyo mama alikuwa na gharama gani? Wote wamejitolea kumsaidia. Wewe mwenye umekoma kili unakuja kutufa umetoa pesa atanishoga. Hata mnakaa tu mapua yenu, kichwa yenu, matako yenu, mnakaa tu soga. Bwana tukikuja kwa media bwana, tuangalie tunataka kuongea nini. Matanga ni mzuri. Ikuwa nje. Ni mzuri. Ikuwa nje.
ingekuwa kwako tuseme sana wewe ni wewe hiyo kitu imekupata. Au uwezi pata meno ya kucheka. Ya mtu yani mnapiga baka mdogo mnanyesa baka matako. Wa Kenya tutumieni akili bwana. Brian Chira, rest in peace. Brian Chira na Mungu yake. Brian Chira sasa kuna Mungu yake. Kama alikuwa anafanya mazuri hapa duniani, Mungu anajua. Kama alikuwa anafanya hapa duniani, mabaya hapa duniani, ni Mungu anajua. Ni yeye na Mungu yake. Lakini kila mtu aishi maisha yenye nataka. Wewe ukipona unataka kutembea uchi, wewe tembea uchi. Tuacheni kupimana kile. Pike salasa amewaja kazi yake. Amekuja kuzika Brian Chira. Mimi Omosh One Hour nimekawaja kazi yangu. Nimeenda ku Brian Chira. Unakuja kuambia watu wa mila ati wenye walienda kuzika Brian Chira walikuwa mashoga. Kumbafu wewe. Akuja tuambia alitoa pesa ngapi? Na alitumia nani pesa? Na alikuwa tunalipa na paybill ama na simu? Mwikuja mtaenda kuongea mambo ya watu wa TikTok. Kama wewe ni mtu wa Katululu, chukweni watu muungane. Watu wa Katululu waungane. Makatululus muungane. Wacheni mambo ya watu wa TikTok bwana. Wacha maamuzi yetu malize kisisi. Maamuzi yetu tumalize kisisi. Bado tunachanga pesa si ndio tunajua. Hakuna pesa. Kama wewe ni mtu wewe uko na Katululu. Uko na Katululu. Bas. Tafanye chamani yenu. Muungane. Na wewe. Muungane. Na wewe. Muungane. Watu wa Katululu mfungue TikTok yenu. Muongee nitakupiga kofi. Muongee wenye mnataka. Na kero kama wewe uko na to kama uko na simu ya touch. Kufungua TikTok ni free. Bora tu ufikiza followers 1000 peke yake. Unaweza ingia live za unaweza fungua TikTok yako ingia live. Bora tu ufikiza 1000. Kuja chukua hata simu yako kuja piga picha na mimi. Nimejua itaenda. Ukweli naambia ukweli. Mtapata utapata gift. Gift yenye Chira amepata karibu 2 million. Gift tu peke yake. Na alifunga TikTok free. Wewe kuna Katululu unakuja kupiga TikTok. Atipike salasa ni shoga. Jua amekuja kuzika sasa bwana. Tuongee vitu zina make sense bwana. Umbafu nyinyi.